se shenge wibuke nawe wibaze mu mutima ukuntu twamenyanye hanyuma wibuke n'urukundo ufite wibaze mu mutima Mogo za shenge utane shubu zima Uniza muna Nazagi wanyo Mukanya kira weza Ubo usiga enza Nabona vyara imbute Wowe nakunze Ni wowe Na wakaende kana ndo wakanivaka Alikuwa tu mtu mwingi Rape is a method in this environment to create continued instability and dominance It is very prominent and it is without question the worst environment that I have seen. Walikuwa wakiogopa. Wao walikuwa wapendi lakini wakati natumia silaha naonesha nitawaua. Wanaitika na ninalala kwa hofu. Mosi ukwaka na ngisi kujipiganisha. Anaanza ambia watoto wake aseme peke ndo nimpendaka wanikamata. Ces femmes ne parlent pas et ce silence tue. Le silence tue des milliers de femmes dans les forêts du Congo. Bakaleta kihana wa miaka kenda bakanitia pembeni yake aseme anikamatilie waniue na mimi ndio akanikamatilia au ananipusa huko na sina hata kitu moyo pourquoi ça pourquoi utiliser le sexe pour humilier pour vaincre quelqu'un pour amener quelqu'un à quitter son village Pourquoi utiliser le sexe Je crois que c'est la monstruosité en fait, de notre siècle. Pour mettre fin, pour diminuer les cas de viol, je crois que la première des choses, il faut d'abord lutter contre l'impunité. If a society can't protect women and kids, what kind of society is that? It becomes just a real jungle. That's what we are living in. It's a real jungle. Mimi namkamata kinguvu kama ananishinda mimi naita wenzangu wanisaidie. Unasikia wanaume 12 wanakupita hako. Kama maumivu ya mwili wanatwala mpaka bunduki wanakutia chini ya mwili. Wanakuia watoto wanakuambia wewe kule wale watoto. Tukabaki wajane waume kutukataa na wengine kufa. Wandugu wametukataa. Tujui tufanye nini wala tukimbilie wapi. Et puis qui dit une femme? La femme c'est la mère de la nation. Qui viole une femme viole toute une nation. Tuone kama tutapumzika. Tukakufa na ile hali ni ya busuni tu. Ni ya busuni kabisa. Tunaona hali ile hali tuko nayo. Inji yetu inaharibika, inasorotwa na vita. Hatuna furaha katika roho zetu. Sio hata mwanamke hata mwanaume hatuna furaha. Hatuna furaha kabisa.